Hiyo ni bure kabisa. Mimi hakuna wakati hata nikaambiwa leo nichague Raila ama nikate makende, hata nakata makende na peana. Mimi siwezi chagua Raila. Nikimalizia. Mimi kwenye naweza uliza wapi? Tumeona Kidero ameteuliwa wakiwa na dadake Raila Amolo Odinga. Pia tunajua ndugu ya Raila yeye ndio senator huko Kisumu. Yeye anapeanga saa zote direct ticket. Ni kumaanisha Mkenya wa kawaida haezi teuliwa. Hao watu wanapigania tumbo zao peke yao. Na mimi wanajakaranda na waambianga hivi. Watu wa Luo Nyanza, amwezi tafuta kiongozi mwingine ambaye anajielewa kama Babu Owino na kuja na chama yake na nyinyi msupport. Lazima muishi kusapoti mtu mmoja saa zote, na mnajua ni mtu anajipenda. Hiyo ndile swali mimi naweza uliza nyinyi wana Jakaranda. Jana niliona pia president wetu hapa Jakaranda akisema ati sisi wote hapa Jakaranda tuko nyuma ya William Samoei Ruto, ati sababu baba ako hapo. Mimi nataka nimwambie sisi wote tuna support William Samoei Ruto. Tuko wengi hapa ambao tuko against William Samoei Ruto. Mimi kenye naweza sema leo nikiwa hapa Jakaranda, tusibebua akili na mwanasiasa. Ukianza kusupport mwanasiasa, kwanza kaa chini, jifikirie. Sababu juzi niliwaambia ile duka kila mtu ananunua, kabila zote tunanunua bei moja. Tax sasa imeenda juu. Ukiangalia economy ya Kenya right now, imeenda chini sana. Kwa hivyo Kenya, mimi naweza sema next president tunafaa tuchague mtu economically yako sawa, anaweza improve hii nchi. Tumeona the likes of kina Matiang'i wamejitokeza. Nimeona watu wakimkashifu kina Robert Alai. Psycho fans wa Raila ndio wanamkashifu. Na hao Adanis bloggers. Akina hao Adanis bloggers ndio wanamkashifu. Kenya, mimi naweza sema Matiang'i tuliona ni kiongozi. Ndio akiingia president anaweza tukalia, lakini nchi itanyoroka. Atatukalia lakini nchi itanyoroka. Tuseme ukweli, Raila awezani, hawezi ongoza hii nchi. Saizi ni Raila anaongoza. Yeye ndiye kwa president. Mtoke msitake, Raila ndiye kwa president wa Ruto. Na hiyo ni fact. Na ndiyo naona wanatokezea na demand. Juzi tumeona Raila akikomplain kuhusu ma MP. Ati ma MP wafai kupewa CDF. Yeye mwenyewe ati wanafaa kufanya oversight. Yeye mwenyewe wamepeana ma MP wake waende kwa government badala wafanye kazi yao ya oversight ya opposition. Hiyo ni bure kabisa. Mimi hakuna wakati hata nikaambiwa leo nichague Raila ama nikate makende, hata nakata makende na peana. Mimi siwezi chagua Raila. Nikimalizia. Mimi kenye naweza uliza wa Kenya, tusupport Matiang'i akijitokeza pande ya Luo Nyanza, tafadhali kujeni na chama ingine. Maneno ya ODM malizeni, ni hayo tu. Nimeangalia siku ya leo, nimeona dada ya Raila na Kidero, hao ndio wamefaidika katika hii serikali. Sasa ndio sisi tunajiuliza wa Kenya, tunaenda wapi? Mbona yule maskini anabaki kukua maskini na yule tajiri ambaye ni bilionea anazidi kupanda akikuwa bilionea? Kwa kweli ya Kenya haina uhaki kwa sasa. Kwa kweli Kenya saa hii wa Kenya ni kubaki kukaa maisha ya lalahoi. Maana ukiangalia vitu vinavyoendelea katika taifa letu, mimi saa hii mtu akiniuliza mwenye ana control hii serikali si mwingine, ni Raila Odinga. Ni baba yeye ana control hii serikali. Kwa sababu ukiangalia kila kitu kutoka Raila ingie katika serikali, hii serikali ya UDA, ukiangalia bado masies wametoka ndani ya ODM. Ukiangalia tena bado ndio hii. Tunaona dada ya Raila ndio huyu amepata kazi. Tunaona Kidero ndio huyu amepata kazi. Ni nini inaendelea katika taifa letu? Kumaanisha saa hii wa Kenya mahali imefika. Kama hauna jina wewe utabaki pale. Kama haujulikani wewe utabaki pale. Ukiangalia ndugu zetu wamesoma. Tuko na wengine wako na diploma, tuko na wengine wako na degree, tuko na wengine wako na masters. But wako tu pale pale.
kumaanisha hii taifa la Kenya inaua ndoto ya vijana, wale vijana ambaye wamesoma, vijana ambaye wakona knowledge, vijana ambaye wanaweza endesha taifa hili la Kenya, hao sasa ndio wanabaki kudidimia. Mimi nasema hivi, wewe kama umesoma na umesoma umefanya degree ama masters, usiweke matumaini yako ati serikali itakupatia kazi. Serikali inapatia mabilionea kazi, maana mabilionea Kenya inasema money is the power. Ukiwa na pesa you have power in Kenya, kwa maana unaona hao wenye wanapatiwa watoto wao wanapatiwa mavyeo kubwa kubwa, ni kwa sababu ni mabilionea, ni matrilionea. Hao ni watu ambaye wako na pesa, lakini mimi na wewe ambaye sisi ni walagaroi, mimi na wewe ambaye tumesoma, ambaye tuko na madegree ma masters tuko nazo, tunasiweka chini ya vitanda na inabaki ni kwenda kupika mandazi, ni kwenda kuuza mitumba Gikomba, ni kutembesha watermelon. Hiyo ndo kazi sasa yenye imetubakia sisi. Na mimi nasema vijana, tunaposoma Kenya afadhali hata usafiri nchi ya nje, maana unapoendelea hapa Kenya utazidi kudidimia. Na ndo unakuja unapata vijana wetu wameingia mahali mpaka wananyang'anyana katika njia. Unapata kijana sasa anaona yeye amesoma, yeye ako na kila kitu, lakini hakuna mwenye anamrecognize. Hata serikali imrecognize, serikali imekuwa inaajiri wale watu ni mabilionea. Sisi tunashangaa sana na hii kitu inatuumiza kama Wakenya na kama mayouth. Tunaumia maana sasa kusoma kuna maana gani? Kwenda shule kuna maana gani? Kwenda college kuna maana gani? Unamaliza college uko pale unauza watermelon, unamaliza college uko pale unauza mandazi, unamaliza college uko pale unauza mitumba. Tunaenda wapi wa Kenya? Mbona mlala hoi asisikizwe? Mbona mlala hoi serikali haitaki kumsikiza? Hii ni kitu inauma na inaumiza mioyo ya Wakenya, inaumiza sana. Na mimi kama Mkenya ambaye nimesimama kama mtetezi wa Mkenya, hii jambo tunafaa tukae chini na hii jambo tunafaa tukatae sasa, maana ile ubaguzi iko katika taifa letu. Haitakuwa hati hao matajiri ndio waliumbwa na Mungu na hao maskini waliumbwa na nani? Tuliumbwa na Mungu mmoja. Wewe maskini na wewe tajiri, tuliumbwa na Mungu mmoja. Tukienda kwa kaburi tunaenda futi sita wote. Hakuna mwenye atabaki atieni bilionea na hakuna ati maskini ataenda ndani. 1 minute. Kwa hivyo mimi nasema hivi, lazima Wakenya tunafaa tujiulize tunaenda wapi. Nikiingia lingine nataka niseme hivi, tumeona viongozi wameshikana wanataka wamtimue Ruto. Mimi ile kitu mimi naweza sema hivi.